Ndugu mtazamaji, karibu kwa kipindi cha Redeemer Sawa kinacholetwa kwako na mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta. Ninaamini kinakupata salama siku ya kwanza, mwezi wa kwanza wa 2022. Nianze kwa kuwatakia heri wadau wote, wapenzi wote na watazamaji wa Redeemer Sawa. Au ni mara yako ya kwanza kukitazama kipindi hiki, ni kukaribisha na nikutakie heri ya mwaka mpya. Mungu aliyetuwezesha kuona mwaka huu, ni maombi yangu ya kwamba atakuwezesha kuona mwisho wake katika jina la Yesu. Hakika kwa pamoja tunaweza kusema amekuwa Ebenezeri. Hata sasa Bwana ametusaidia. Ninakukaribisha katika kipindi hiki ambacho Mungu amekitumia kugeuza maisha ya watu wengi. Nikiamini ya kwamba kama ni mara yako ya kwanza, nataka ujue ya kwamba kipindi hiki amekitumia Bwana kuwafungua watu wengi. Tumekuwa na shuhuda nyingi mwaka uliopita, na nina ushuhuda ndani ya moyo wangu ya kwamba mwaka huu yale ambayo Bwana anakwenda kutenda, macho hayajaona, masikio kusikia, wala kuingia katika moyo wa mwanadamu, yale ambayo Bwana amejipanga kutumia kipindi hiki kufanya katika maisha ya watazamaji wangu. Na ndugu mtazamaji, nitaanza katika siku ya kwanza kwa kupongeza na kumshukuru Mungu kwa ajili yako kuona mwaka mpya wa 2022. Umeona mwisho wa 2021, 2021 haijauona mwisho wako. Ni maombi yangu ya kwamba 2022 utauona mwisho wake katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka, kila Mungu anapotuingiza katika mwaka mpya, ana mpango mpya kwa ajili ya maisha yetu. Na kuna siri ambayo Bwana amenipa leo nikuletee. Na unapofungua moyo wako, mwaka huu hautakuwa wa kawaida katika maisha yako. Na siri ambayo ninakuletea kwa muda mfupi ni faida ya kumweka Mungu kwanza 2022. Faida ya kumweka Mungu kwanza 2022. Na unisikilize, maana ninaamini kwa wengi mnaonitazama, huu ni ujumbe kutoka kwa Bwana kwa ajili ya kile kilicho mbele yako. Nisikilize mtu wa Mungu, mwaka unapoanza, Mungu ana mpango kwa ajili ya maisha yako, hata zaidi ya mipango ulionayo mwenyewe. Na maandiko yanasema hivi katika Zaburi 118 mstari wa 24. Zaburi 118 mstari wa 28. Anasema siku hii ndio aliyoifanya Bwana, tutaishangilia na kuifurahia. Maana yake kwamba Mungu anaweza kuifanya siku. Na kama anaweza kuifanya siku, basi anaweza kufanya mwaka. Na kwa kuwa ameifanya siku, anasema hivyo, tutaishangilia. Mambo yatakayotokea katika siku aliyoifanya Bwana yatatufanya tushangilie na tufurahie. Mungu anapoufanya mwaka, lazima ushangilie na ufurahie. Kuna watu wameingia katika mwaka huu na adui tayari amewahi mwaka wao, na ninaamini siku ya leo ninapoongea hivi, unaenda kumnyang'anya shetani mwaka wako, na huu mwaka utakuwa mwaka aliyoufanya Bwana, utashangilia na kufurahi katika jina la Yesu. Adui amepanga mambo mabaya. Chochote kilicho kibaya katika maisha yako, nataka ujue ni shetani amefanya. Na chochote kilicho kizuri au kizuri kitakachotokea, ujue Mungu yuko nyuma yake. Na siku ya leo ninakuletea ujumbe huu nikijua kwamba mwaka huu utakuwa mwaka wako wa kushangilia na kufurahi. Bwana Mungu anaufanya kwa ajili yako. Sikiliza ndugu mtazamaji, siku ya kwanza ni msingi. Aidha ni msingi wa mwezi au msingi wa mwaka. Mwezi wa kwanza ni msingi wa mwaka. Na siku ya kwanza ni msingi wa juma au msingi wa mwezi au msingi wa mwaka. Na leo ni tarehe moja ya mwezi wa kwanza. Na ni foundation, ni msingi
wa mwezi wa kwanza. Leo ni mwezi wa kwanza, ni msingi wa mwaka 2022. Na nisikilize, kuna kanuni na msingi wa jinsi wanajua hivi. Kunapokuwa na tatizo kwenye msingi, hauwezi kurekebisha jengo kwa juu kukiwa na tatizo kwenye msingi. Ni lazima uaddress msingi ndiposa ukaweze kwenda juu. Hata maandiko akasema katika kitabu cha Zaburi mstari sura ya 11 ule mstari wa 3. Zaburi 11 ule mstari wa 3 maandiko anasema hivi. Anasema misingi ikiharibika. Zaburi 11 mstari wa 3, kama misingi ikiharibika, anasema mwenye haki atafanya nini? Jawabu ni rahisi. Hata akiwa mwenye haki hana uwezo wa kurekebisha chochote kukiwa na misingi mibaya. Na kumbuka nimesema mwezi wa kwanza, siku ya kwanza, aidha ya juma au mwezi au mwaka, ni msingi. Unachofanya na siku ya kwanza inaamua kitakachotokea juma nzima, mwezi mzima au mwaka mzima. Hili ni limbuko la mwezi wa kwanza. Maamuzi unayofanya katika siku ya kwanza, mwezi wa kwanza, inakubebea mwezi au mwaka. Na kumbuka leo ni siku ya kwanza, mwezi wa kwanza wa 2022. Na ukifanya maamuzi mazuri siku ya kwanza, then utarajie mazuri na mema katika mwaka wako. Ukifanya maamuzi mabaya katika siku ya kwanza ya mwaka, then tarajia mabaya kujilia. Kumbuka andiko anasema katika Mhubiri sura ya 3 ule mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 3 ule mstari wa kwanza anasema kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo, kama kuna chochote kitatokea, anasema kuna majira yake. Mungu amekuleta kwenye huu mwaka sio kwa ajali. Mungu ana jambo. Mungu hajakuleta kwenye huu mwaka hapana kwa ajali. Mungu ana kusudi. Ni maombi yangu ya kwamba alichokusudia Bwana kikatimie katika maisha yako. Moja ya maamuzi ya busara ambayo ningependa kupendekeza kwako siku ya kwanza unayoweza kufanya na ukafaidi 2022, ndugu mtazamaji, ni maamuzi ya kumweka Mungu wa kwanza katika kile unachokwenda kufanya. Kumbuka Mungu ana jambo katika maisha yako, na ndio sababu amekuleta 2022. Mungu ana kusudi na maisha yako, na ndio sababu amekuleta 2022. Hivyo basi, kama utaufaidi huu mwaka, sio kwa sababu yako tu Mungu amekuleta, ni kwa sababu yake. Kumweka Mungu wa kwanza kutaleta faida isiyothaminika katika maisha yako. Faida isiyoweza kuthaminishwa. Nisikilize mtu wa Mungu, kumweka Mungu kwanza kutakulipa 2022. Maana kesho yetu iko mikononi mwake. Na siku ya kwanza ni busara ufanye maamuzi ya kumweka wa kwanza katika maisha yako. Yesu akasema katika Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 33. Haya ni maongezi aliyokuwa nayo, na kisha akasema haya maneno kwa kuhitimisha haya mazungumzo katika sura hiyo ya 6. Akasema bali, hii ni siri nakupa, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, anasema na hayo yote, anasema mtazudishwa. Yote mahitaji yako ni kati ya yote, uponyaji ni kati ya yote, mafanikio ni kati ya yote ambayo unaweza kuyatamani, anasema mtazidishiwa. Kumweka wa kwanza kunafanya mambo ambayo wengine wanayosumbukia, wasilale, wasipumzike, anasema yanakwenda kuwa mazidisho. Inalipa kumweka wa kwanza, anasema katika Isaya 44 mstari wa 6,
anasema Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Anasema yeye ni wa kwanza, na ndio sababu unapomweka kwanza unahitimu, una qualify yale ambayo wengine wanayasubukia. Ni maombi yangu katika jina lipitalo majina yote, ya kwamba 2022 utamweka wa kwanza. Anasema mimi ni wa kwanza, anasema na ni wa mwisho. Hawezi kuingilia kati kama haujamweka wa kwanza. Na ndio sababu wengi wanamtafuta Bwana wakiwa kwenye matatizo na hawaoni majibu. Kwa nini? Hawezi kuingilia kati kama hajakuwa wa kwanza. Ninakukaribisha ya kwamba mwezi huu na mwanzo huu mwaka umfanye awe wa kwanza, na akiwa wa kwanza haya yatakwenda kutokea. Jambo la kusikilize kabla sijakwambia kutokea, you know, unapomheshimu Bwana anakwenda kukuheshimu. Anasema ninawaheshimu wanaoniheshimu. Yesu akasema tena Bwana wetu katika Yohana 12:26, anasema mtu akinitumikia na anifuate, na nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo. Anasema tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Ukiangalia kwenye Biblia, lile neno Baba ni la herufi kubwa, ina maana Mungu Baba atakuheshimu. Na Mungu akikuheshimu, hakuna mwanadamu atakayekudharau. Mungu akikuheshimu, magonjwa hayatakuaibisha. Mungu akikuheshimu, hayo madeni hayatakudhalilisha. Mungu akikuheshimu, hiyo ndoa haitaishia kuachana. Mungu akikuheshimu, dunia itakuheshimu. Lakini hawezi kukuheshimu mpaka umekubali kutumika, mpaka umekubali kumweka wa kwanza katika maisha yako. Kuna mambo ambayo ni machache nataka nikuelezee unayokwenda kufurahia unapofanya maamuzi ya kumweka Mungu wa kwanza. Jambo la kwanza, atatiisha upinzani ulio mbele yako katika mwaka. Nisikilize, unapoanza safari ya mwaka leo, kuna upinzani ambao shetani ameuandaa mbele yetu. Lakini kitakacho kusaidia na kutisha ule upinzani uishi ni kama shetani haishi, ni kumweka Mungu mbele. Kumweka Mungu mbele. Katika kitabu cha Isaya 45 ule mstari wa pili, Isaya 45 mstari wa pili, anasema nitakwenda mbele yako na kusawasisha mahali palipoparuza. Anasema nitavunja vipande vipande malango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Akikutangulia cha kwanza, atasawasisha kila mahali palipoparuza. Kuna mambo unataka kufanya na kuna adui anajaribu kupindisha, Bwana atakunyoshea. Kuna watu na mapepo na majini na mizimu imejenga malango ya shaba na ya chuma mbele yako. Akikutangulia, yale malango ya shaba na mapigo ya chuma yatavunjwa. Ndio unaona mtu ameingia kwenye mwezi au mwaka na mambo yanamwendea vizuri. Ni maombi yangu ya kwamba utamweka mbele. Na ukimweka mbele katika biashara, ukimweka mbele katika kazi yako, ukimweka mbele kwenye hiyo familia, atahakikisha kila kinachoshindana na wewe, hakipigani na wewe, kitakuwa kinashindana na yeye. Namba mbili, ukimweka wa kwanza, atafanya njia pasipo na njia. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu afanye sio ya kawaida. Mungu sio mwanadamu. Mungu ni Mungu, ana uwezo wa kufanya kila ambacho mwanadamu hawezi kufanya. Kuna watu ambao adui atainuka ili kuzuia njia, usiweze kupata majibu, usiweze kupata jawabu au majibu ya unachotaka. Lakini mjua mmoja ambaye ukimtumainia na ukamweka wa kwanza, atakufanyia njia mahali pasipo na njia. Kumbuka Yesu akasema, mimi ndimi njia, kweli na hata uzima. Na wakasema tena, mimi ndimi mlango. Yani hawezi kumzuilia mtu ambaye amemtanguliza Yesu mbele. Wana wa Israeli walipokuwa kitoka Misri, ukisoma katika Zaburi 114 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema
Haleluya Israeli, alipotoka Misri na Yakobo katika watu wa luka kigeni, mstari wa pili anasema Yuda ilikuwa patakatifu pake na Israel ikawa miliki yake. Mstari wa tatu anasema bahari iliona ikakimbia, Jordan ikarudishwa nyuma. Kilichorudisha nyuma bahari ya Sham, hata wana wa Israel wakapita nchi kavu, ni nini? Uwepo wa Bwana uliwatangulia. Mungu akikutangulia mahali pasipo na njia, watu watakuona ngambo ya pili, hawatajua umeingiaje. Wakati wa Misri walijaribu kupita njia ile ile, hawakuweza, waligarikishwa. Kwa nini? Mungu atakufanyia mahali njia usipoamini. Ninakuombea 2022 ya kwamba haijalishi waliotarajia utaibika, watashangaa Mungu amekufanyia njia. Umesubiri ndoa kwa muda mrefu, Mungu atakufanyia njia. Umesubiri kupandishwa cheo, Mungu atakufanyia njia. Hata kama ni bosi amekuzuia usipandishwe, nataka nikuambie, ukimweka wa kwanza atahakikisha kwamba umepanda, whether bosi anaona yuko hai ama amekufa, Mungu atakufanyia njia. Na ni maombi yangu ya kwamba 2022 Mungu akufanyie njia katika jina la Yesu. Namba tatu, atakufanyia lile jambo lililokuwa gumu kuwa laini. Kuna mambo makubwa, na ninakuombea leo ya kwamba 2022 utadhubutu mambo makubwa, hautafanya mambo madogo. Maana unapotembea na Bwana mkubwa, hauwezi kufanya mambo madogo. Wewe unayepanga, Mungu akupandishe cheo, mwaka utajenga. Labda ninavyoongea, hauna fedha mkononi, lakini namjua Mungu ambaye ukimweka mbele ataamuru kunguru akuletee pesa, atakufanyia njia na hizo pesa utapata. Tatu ni kwamba ukimweka mbele atafanya yale magumu yaliyoshindikana kulainishwa. Katika hiyo Zaburi 114 ukisoma ule mstari wa saba na ule wa nane anasema neno la ajabu. Anasema tetemeka enji mbele ya uso wa Bwana, mbele ya uso wa Mungu wa Yakobo. Huyo ndiye Mungu anayekutangulia. Anasema mstari unaofuata, ageuza mwamba kuwa ziwa la maji na jiwe gumu kuwa chemchemi. Kamata mwamba au jiwe, then kamata maji, utaona kimoja ni laini kuliko kingine. Mungu akikutangulia atafanya lile jiwe kuwa maji, atakulainishia mambo magumu. Wewe ni mwanafunzi, umeona masomo ni magumu, nataka nikupe siri, mweke Mungu mbele. Hiyo ndoa imekuwa ngumu, nataka nikuambie, mweke Mungu mbele. Mchungaji unayenisikiliza, umeona huduma imekuwa ngumu, Mungu awezaye kugeuza mwamba kuwa ziwa la maji, atageuza hali iliyokuwa ngumu kuwa laini. Kwa nini? Kwa sababu umempa ruhusa ya kuwa wa kwanza. Mtu wa Mungu, ninapomaliza nataka ujue ya kwamba Mungu aliyemsaidia Petro alipokuwa akivua samaki, hata mahali pale pale alipokuwa amefeli, alipompa Yesu mtumbi wake, Yesu kwa neno moja, tuweka kilinini uvue samaki, wakati hauko kuvua samaki, lakini kwa neno lake akavua samaki, ikajaa boti ya Petro Simoni, na akahitaji msaada wa boti la pili. Kwa nini? Alipomtanguliza Bwana, Bwana akamfanikisha pale pale mahali ambapo hakuwa amefanikiwa. Hata uenda unataka kuhama mji ama unataka kuhama mkoa kwa sababu maisha ni magumu, sikiliza ndugu mtazamaji, usifanye haraka, angalia umejitanguliza wewe ama umemtanguliza nani. Maana unapojitanguliza wewe hautaweza vita vya maisha. Wachawi watakurarua, waganga watakumaliza. Mweke mbele, na unapomweka mbele, wewe unapomfuata, mambo yatakuwa shwari. Nisikilize mtu wa Mungu, mwaka huu fanya maamuzi ya kumweka mbele. Hakikisha ya kwamba kazi yake umeiweka mbele. Wewe unayekaa kanisani na ufanyi chochote, fanya maamuzi mwaka huu ya kwamba utamtumikia Bwana, aidha na mali zako, aidha na nguvu zako, kwamba mwaka huu mambo hayatakuwa ya kawaida. Fanya maamuzi ya kumweka mbele ya Mungu. Nisikilize, mpe kilicho bora, usimpe mabaki. Katika kutoa kwako, mpe kilicho bora, mtumikie na kilicho bora.
Ebu hakikisha kwamba umemweka mbele Mungu. Na nisikilize, yale magumu yaliyoshindikana yatakwenda kuwezekana. Ombi langu kwa watazamaji wangu wa Redeemer Sawa linatoka katika Zaburi 23 ule mstari wa 26. Ninakuombea hili unapomweka Mungu mbele. Anasema hivi, anasema hakika, mstari wa 6 Zaburi 23, anasema hivi, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa katika uwepo wa Bwana, katika nyumba ya Bwana siku zote za maisha yangu. Zaburi 23 ule mstari wa 6, hakika wema na fadhili zitanifuata. Ninakuombea leo ya kwamba mwaka huu wema na fadhili vikufuate. Majanga na mikosi haitakufuata. Watu usiotarajia watakupendelea. Watu wa nje ya nchi, watu wa ndani ya nchi watainuka kukusaidia. Kwa nini? Mungu akikutangulia, wema na fadhili vinakufuata. Yesu akasema, utafuteni kwanza ufalme wake na hayo yote wanayosumbukia wanadamu hautasumbukia wewe. Mweke Mungu mbele, ndio kilio cha sauti ya Yehova kwako leo. Mweke Mungu mbele na hayo yaliyokushinda atakuwezesha. Mungu akubariki. Nataka hii siku ya kwanza, wewe ambaye haujaokoka, nataka ujue umejiweka mbele. Leo hii labda umeweka ulevi wako mbele, labda umeweka sira yako mbele, labda umeweka misimamo yako mbele, lakini siku ya leo nataka umchukue Bwana, umpokee leo ili awe mbele. Na akiwa mbele, hautaibishwa mwaka huu kwa kumpokea awe Bwana. Kuwa Bwana ni kuwa mwamuzi mkuu wa maisha yako, kuwa msimamizi na mkurugenzi wa masuala yako. Awe Bwana na mwokozi wako, atakuokoa majanga ya 2022. Siku ya uovu inakuja, lakini hiyo siku ya uovu hautajua itakapokuja na kwenda, maana amekutangulia. Sema nami siku ya leo, Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe, karibu moyoni mwangu, uwe Bwana na mwokozi wangu, katika jina la Yesu, amen. Hongera sana, hongera sana ndugu yangu kwa kumpa Yesu maisha yako. Ningependa kusimama na wewe kukuombea. Leo umeokoka. Wewe sio yule mtenda dhambi tena. Na unataka kumweka Mungu mbele, maisha yako ya maombi yaweke mbele. Nisikilize, maombi na mahusiano ya wewe na Mungu. Nisome neno lake, lugha ya Mungu ni lugha ya neno lake. Hakikisha yale mambo ambayo ulikuwa unayafanya mabaya, umemwamini Mungu amekusaidia. Maana ukimtegemea atakupa nguvu ya kushinda dhambi na ulevi uliokutesa. Yeye yuko tayari kukusaidia. Yeye ndiye mfadhili wa wokovu wako. Sio nguvu zako wala akili yetu kushinda dhambi. Yeye ndiye anakuwezesha kuishinda. Mara unapookoka, ni wewe tu kukubali ya kwamba niko tayari. Anakupa uwezo wa kushinda yale yaliyokuwa yanakusumbua na kikutesa ili usiweze kumtumikia. Na jambo ambalo nakuomba leo, ninaomba jina lako na mahali unakotoka ili nikaweze kusimama na wewe katika maombi. Na pia ninakushauri uende utafute mchungaji. Uko mbali, najua naongea na watu kila kona. Nenda karibu na kanisa lo hai unaloweza kumamini mchungaji na ukafundishwa neno la Mungu. Na una roho Mungu tayari ndani yako, atakuonyesha hapa ni mahali sahihi. Atakuelekeza ukaweze kujifunza, ukaweze kulelewa chini ya mchungaji atakaye kuongoza, atakuwa baba yako wa kiroho. Then kama wewe uko Dar es Salaam na tafuta mahali pa kuabudu na mahali pa kulelewa kiroho, karibu Redeemer Assembly Church Mission, mahali ambapo utapata malezi mazuri ya kiroho na utakulia katika neno la Bwana na utakuwa mtu ambaye Mungu alimkusudia katika kizazi chake. Karibu kanisa hili Redeemer Assembly Church Mission, linapatikana Michungwani hapa Kimara. Mwisho ukiulizia Redeemer Assembly Church Mission utaletwa moja kwa moja. Karibu ibada zetu kesho zinaanza saa 3 kamili katika siku ya Jumapili. Na popote ulipo, kuna makanisa mengi kila mahali katika taifa letu na hata nje ya nchi. Wanaonisikiliza, nisikilize, tafuta kanisa mahali ambapo utaweza kulelewa.
Na katika kutendea kazi maneno ambayo nimekuhubiria leo, nataka ufanye maamuzi mwaka huu ya kumtumikia Bwana na akili yako na nguvu zako na hata mali zako. Ningependa kuwakaribisha, ningependa mwaka huu kuwapata watu ambao watasema tunasimama na mchungaji Emmanuel anapohubiri Upendo TV kwa ajili ya kumshika mikono na kufadhili kipindi hiki hata tukipeleke kwenye kila kona ya nchi yetu. Ninaamini kuna mtu atanishika mkono wa kulia na wa kushoto ili kwa pamoja tuwafikie watu kama nilivyokufikia wewe. Ninahitaji partners wa kupartner na mimi katika kipindi hiki hata kupitia Upendo TV tukawafikie wengi. Kama ungependa kwa sehemu ya kupartner na group ambalo tumelianzisha mwaka huu tarehe moja ili kuunganisha watu ambao watasema tupeleke injili mbele. Kama wewe ni mmoja wao, kuna namba yangu ile ya WhatsApp. Nitafute, unipe jina na unakotoka, nitakuunga na ile group. Kuna faida nyingi utakayopata kwa tu sehemu ya kupartner na Redeemer's Hour. Wewe hautakuwa kawaida. Nitakutreat kama special person, kama mtu wa muhimu katika maisha yangu, maana unanisaidia kufikia wengi ambao singeweza kufikia kwa nguvu zangu. And then nimalize pia kwa kukumbusha kitabu cha Fimbo ya Mwongozo. Kitabu hiki nimeandaa maombi ambayo yatakusaidia katika limbuko la mwaka. Mwezi wa kwanza, maombi yaliyoshiba. Nimeweka maombi ya kuiombea nchi, wizara zote. Nimeweka hapa maombi ya kuliombea kanisa lako. Nimeweka hapa maombi ya binafsi. Na nimeweka maombi maalum mwezi huu, na mwezi huu nimeomba unapoanza mwaka, moja ya vita ambavyo nataka Mungu akusaidie kushinda ni vita vya madeni. Nimeweka maombi ya nguvu sana ya kusaidia kuomba kinyume cha roho ya madeni. Hakikisha umekipata kitabu. Wengi wamekuwa kiomba kwenye kitabu hiki, ndoto mbaya zinapotea. Nimeweka maandiko na maombi. Hata kama hujui kuomba, kwa kusoma tu maandiko na maombi niliyokupa tayari unaomba. Ninaomba utafute kitabu, kinasafirishwa mikoa yote ili ukaweze kukitumia hata unapoingia katika mwezi wa kufunga na kuomba. Mungu atakusaidia unapotumia kitabu hiki ambacho nimekipa leo, neno iwe nuru. Unapokiomba kitabu hiki, kila maeneo ya maisha yako palipokuwa na giza kutakuwa na nuru. Hakisha kuna namba za kuulizia, namna ya kukipata kwenye screen, utawasiliana nao na kisha utapata kitabu hiki na kitakusaidia. Na ndugu mtazamaji, unaweza kuniuliza kwa nini hiki kitabu? Na Mungu aliniambia tunahitaji uamsho wa maombi. Na saa kuliombea taifa letu. Nimeweka hapa maombi ya kuliombea taifa. Taifa unaloliombea lazima ufanikiwe. Kama nilivyoweka, nimepanga wizara zote kwenye hiki kitabu utaziombea kwa maandiko. Nao tukiomba pamoja tutaiona Tanzania ambayo dunia haijawahi kuiona. Na pia kitabu hiki kitakwenda kuleta uamsho wa maombi katika maisha yetu binafsi. Hautakuwa mtu wa kuombaomba uombewe, wakati utajua kuomba wewe mwenyewe kwa kulisimamia neno la Mungu. Hii ndio ndoto ya kuona kwamba watu wanaomba, na ndio sababu ninakuandalia kitabu hiki kinachoitwa Fimbo ya Mwongozo wa Maombi. Hakikisha unakipata, hata mbali tuko tayari kukituma. Hakikisha kwamba unakipata na kitakusaidia. Usijali, hata ijali ni namna gani unakipata, lakini nakwambia ukipata kitabu hiki kitakuamsha isivyo kawaida. Kuna upako wa kipekee kwenye kitabu hiki. Mungu akubariki unapojitwalia cha kwako haraka. Na wewe mgonjwa unanisikiliza, weka mkono mahali unaposikia unaumwa. Ninaachilia upako wa uponyaji. Labos kamananda, leres kebrohos kamanande. Ninakemea magonjwa, huu pepo wa homa ambao unatembea kila kona. Ninakemea hii homa ikuachie katika jina la Yesu. Maandiko yanasema hata ukinywa kitu cha kufisha hakitakudhuru kabisa. Kila roho ya maambukizi inayowatesa wengi na magonjwa mwisho mwanzo wa mwaka huu, ninaikemea katika jina la Yesu. Ninatangaza uponyaji. Kwa wewe unayeumwa, pokea uponyaji. Kwa wewe uliyefungwa na mapepo, pokea ukombozi sasa kwa jina la Yesu. Unayetamani mtoto, ninakuombea siku ya leo, mwaka huu kabla hujaisha, utapakata mwanao katika jina
jina la Yesu ninakubarikia. Wengi wana migogoro ya mashamba, ninatabiri kutakuwa na suluhisho mwaka huu katika jina la Yesu. Wewe uliyedhulumiwa vitu, ninatabiri mwaka 2022 unarejeshwa vyote ulivyoibiwa. Ninawabariki na wote wale kukubali kwa sehemu ya kupatana nami, ninatangaza baraka juu ya maisha yenu. Na Mungu akubariki. Wale partners nitafuta na yo WhatsApp number, nitakuunga na nitakuwa na ushirika nawe. Kila wiki nitapata muda kuombea na pia utanishirikisha mambo yako kwa ukaribu. Mungu akubariki. Ninakuombea wewe mtazamaji, 2022 watu watashangaa kila ambacho Bwana atatenda, maana sasa umejua cha kufanya kumweka Mungu mbele. Mungu akubariki sana, akutende mema. Ninakutakia heri ya mwaka mpya na baraka tele 2022. Hautakuwa kama miaka mingine, machozi uliolia miaka iliyopita. Maandiko yanasema mateso hayatainuka mara ya pili. Ni kuache na neno hilo hadi wiki ijayo. Mungu akubariki. Ni mchungaji Emmanuel Simimchuta, mchungaji kiongozi wa Redeemers Assembly Church Mission, nikikuletea Redeemers Hour. Amen.